Vipi, karibu kwenye time nyingine ya story. Tumekutana na ndugu yetu kuitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Kuna mengi sana ambayo tumetamani kuzungumza naye bwana, tukamtafuta sana. Kikubwa ikiwa ni Ramadhani kama ya 20 lakini pia kwa Respa ikiwa inaendelea. Imekuwa ni wiki ya matukio sana ya kufuturisha kwa watu ambao wana mchango mkubwa kwa jamii, wana majina kwenye jamii, wamefanya matukio yao ya kufuturisha, lakini comments na maongezi ya watu wengi ni vidole kwa Chief Godlove kwamba bwana huyu mtu tunamjua matukio ya jamii, anakuwa wa kwanza na anakuwa mstari wa mbele kabisa. Vipi hili swala la futari mpaka sasa hivi hatumuoni Chief bwana? Tunakumbuka Ramadhani ya kwanza tu nadhani tulienda kwa watoto yatima pale, lakini hili la kufuturisha bwana, wananchi wanauliza. Kamera ya Karima Story, Rokoma TV, tupo hapa kwa ajili ya kuwapa majibu wa Tanzania bwana. Chief, uko poa? Niko poa, lakini kabla hatujaanza kuongelea kuhusu masuala ya kufuturisha, labda nitoe ufafanuzi. Kuna kitu ambacho Tanzania wengi nahisi hawajajua na hawajawahi kusikia kutoka upande wangu, lakini nataka niwaelezee kitu kimoja. Mimi ni mmoja kati ya vijana au kijana ambaye nimefanikiwa kwenye uongozi wa rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu, lakini pia nikiwa nikombea kwa uongozi wa Tulia Ackson. Sasa mwaka jana, I think mwezi wa 10, nilikuwa nimetoka Uganda. Nadhani mlikuja kunipokea pale airport, walikuja kunipokea watoto yatima, sio? Nilikuwa nimepanga kukutana na watoto yatima wote wa Dar es Salaam. Wote nikae nao, tena tulikuwa tumepanga. Nadhani aliyekuwa amenipa hii idea, nilikuwa nimekaa namsimulia Mwijaku, naambia Mwijaku, unajua uongozi wa mama umesimama na nini, lakini pia Samia nani Tulia ametuheshimisha watu kama Mbeya, kuwa rais wa mabunge yote duniani ni kitu kikubwa sana, lakini na mambo anayofanya kwenye jamii, kusaidia jamii ni makubwa. Natamani kufanya kitu kama zawadi. Sijali ni kiasi gani nitatumia, lakini natamani mimi siwezi kuwa chawa wala siwezi kumshabikia mtu ambaye afanye chochote. Lakini pia ni mtu wa black and white. Mimi hata awe nani, kama afanye vitu vilivyonyooka na mchana, yani ndio niko hivyo. Lakini kwa mambo ambayo yanaendelea na ambayo rais wetu kafanya, Tulia kafanya, na baadhi ya viongozi wengine wamefanya, nilitamani kufanya kitu ambacho leo nakizungumza rasmi. Nakizungumza kwa sababu kishafeli. Mwaka jana mwezi wa 10 nilikaa na Mwijaku. Mwijaku akanishauri kwamba kwa hiyo story ulionipa, tulikuwa tumekaa tunapiga story, kwa hiyo story ulionipa, kwa nini kwanza nilimwambia nataka nichukue watoto yatima wote, nikae nao nile, niagize vyakula mikoani, niwape. Akaniambia kama wewe umetoka kunisimulia, umesema mama pamoja na Tulia wamefanya maisha kwenye uongozi wao, umepata maisha, kwa nini usifanye sadaka kwa ajili yao? Waite watoto yatima wafanye dua kwa ajili yao, watoto yatima wote wa Dar es Salaam. Nikasema ni kitu kizuri. Kwa hiyo tukawa tumepanga, tumenini, kila kitu kiko sawa. Sijakaa vizuri, nataka nikaandae tena, nataka tufanyie uwanja wa Farasi. Na hisi kuna baadhi ya viongozi pia niliwatafuta kuambia kwamba nataka kufanya hiki, na walika njoeni siku fulani, ilikuwa ni Jumamosi. Siku fulani njoo sehemu fulani tutafanya maombezi kwa ajili ya kumwombea nani? Rais. Sijakaa vizuri, nikaanza kuona kwenye mitandao ya Dodoma inaposti mtoto amefariki, na ni mmoja kati ya mtoto ambaye alikuwa yuko close sana na mimi. Ile ikanikata. Nika cancel kila kitu, nikaacha. Nikaanza kutaka kujua ukweli, kwa sababu nilivyoona sikujua kama ni kweli mtoto amefariki au la, lakini baadaye jioni, baada ya kumpata mama yake, ndo nikapata uhalisia kwamba mtoto kweli kafariki. Kwa hiyo mambo tena ya kufanya dua kwa rais yakawa yamefeli. Nikaenda Dodoma msibani, mambo yakawa vururu, kila mtu anaongea lake, na mimi sijui ukweli, na watu wengine pia hawajui ukweli, mamake naye ndo hajui. Kwa hiyo tuko kwenye hizo mvutano. Umeelewa? Nikashindwa kufanya hicho kitu. Nilipotoka Dodoma sikuja Dar, nikapitiliza Mbeya. Nilipofika Mbeya nikawa nataka nifanye hili tukio Mbeya. Nikamtafuta mkuu wa mkoa wa Mbeya, anaitwa Omela. Ni mtu mzuri sana. Na Mbeya yani alipofika Mbeya akajisimamisha Mbeya. Mbeya zamani kulikuwa kuna mambo ya kuuana, sijui kubakana, matukio ya hovyo sana. Lakini sasa hivi Mbeya imetulia sana.
mno, yani uwezi ukasikia matukio ya Mbeya yale yaliyozidi yale ya hovyo. Nikakaa naye mezani nikamwambia nitaka kufanya hiki kitu da, afu nimeruka Dodoma. Napo nahisi nilitaka nifanye kama pia sio kama nifanye kumuombea pia mtoto ambaye amfariki, lakini kagundua muda mapema sana, inatakiwa nisubiri 40 yake. Nimefika Mbeya kipindi cha inakaribia 40. Nikamfuata mkuu wa mkoa, tukakaa naye mezani, nikamwelezea nataka nifanye 1 2 3. Hii idea ilikuwa ni ya kumfanyia rais, nataka vituo vyote vya watoto yatima Mbeya, venue na nini na nini, tukapanga kila kitu. Amenikubalia, tunaenda kuongea na ustawi wa jamii. Kuna mambo yakawa yametokea kipindupindu, mambo yakawa yamefeli tena, swala la kukaa na yatima. Kwa hiyo nilipofika Dar nikawa nimepanga tena, juzi ndo nikaona wamefanya wale Kings wakina nani, Chege, Madi pamoja na AY walinialika, lakini walichelewa kuniambia, na kuna baadhi ya mambo mimi mwenyewe nikawa sijaweka sawa pia, na lilikuwa linahusu hivyo hivyo, mpaka kuna muda nikawa nahisi kama au Mwijaku aliuza idea yangu, kanipa idea yeye, alafu tena naona imefanyika sehemu nyingine, nikaanza kujiuliza inakuaje. Lakini baadaye nikamcheki Chege, ndo alinicheki akaniambia njoo, tumeona mambo yako unafanya na nini. Nikamwambia nitakuja, lakini akawa amechelewa kuniambia. Si unajua kuna baadhi ya mambo pia mimi mwenyewe nayafanya, kwa hiyo nikashindwa kwenda eneo la tukio kutokana na hiyo. Kwa hiyo binafsi sijapanga kufutulisha, nisiwe muongo, sijapanga kufutulisha, na mimi ni mtu ambaye huwa sipendagi kufanya kitu ambacho kila mtu anakifanya. Huwa napendaga kufanya matukio yale ambayo ni ngumu kwa mtu binafsi au mtu wa kawaida kufanya. Na ndio maana ukiangalia matukio yangu ni ya heavy. Unachukua watoto yatima 150, unawaambia nenda supermarket Mlimani City, unafunga, unawaambia chukueni mnachotaka. Ni kitu kikubwa sana. Umeelewa? Unaenda unanunua mchele semi gali 2 3 Mbeya, unazileta mpaka Dar, unawapa wamama wajane mchele. Vile nafanya, sifanyi kwa sababu nina fedha nyingi. Nafanya kwa sababu ya upendo wangu kwa mwanamke, kwa mama, kwa upendo wangu kwa mtoto. Mimi nina mapenzi makubwa kwa mwanamke au mama pamoja na mtoto. Lakini kwa mwanaume, sisi wanaume tumeumbwa kuteseka. Mimi nikimkuta mwanamke na mwanaume wanateseka, nitamsaidia mwanaume, nitamsaidia mtoto. Huyu mwanaume nitamwacha, kwa sababu mwanaume amezaliwa kupambana, sio kusaidiwa. Yaani mwanaume ukiwa unateseka ndio mwanaume, ndio wanaume wenyewe. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo hili swala la kufutulisha, binafsi idea yangu ilikuwa ni ile ambayo wakina Chege wamefanya. Kwa hiyo wamemaliza. Wao wamefanya, pale walipofanya wamefanya kitu kikubwa, na ukiangalia jina lao wanajiita jina la mama. Kwa hiyo nahisi wamenilipia lile deni ambalo mimi nilikuwa natakiwa nilipe. Wamefanya kitu kikubwa sana ambacho nahisi media zinaweza zikawa zijawapa jicho la tatu kuangalia vizuri, lakini wamefanya kitu kikubwa ambacho binadamu wa kawaida ni ngumu kukifanya. Kwa hiyo kwenye swala la kufutulisha, mimi nasema Chege, Madi na AY, Samia Kings wamenilipia deni ambalo mimi nilikuwa nadaiwa na wale watoto. Tusubiri tu, sidhani kama nitafutulisha, sina hiyo nini, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria nifutulishe yatima, na washapata mtu ambaye amewafutulisha tayari. Sure. Pengine moja ya story ambayo inakuwa trending mwezi mtukufu wa Ramadhani, na imekuwa nikilio kwa wanaume wengi kushindwa kuhandle kwa wanunulia wanawake zao baadhi ya nguo ambazo wanaziita habaya, kama siko sawa wanasema ni very expensive, na wanawake wataki habaya za 50 siku hizo, nataka kuanzia laki kwenda mbele. Na tumeona kitu takizungumza jambo lake as a brother, na kama ni spiritual healers, is it true na ni kweli mwanaume kumwili mwanamke kwenye Idi kumnunulia habaya na mwanamke pendeze? Ukishauri pia vijana ni kwenye masuala hayo ya mahusiano. Hapo ndo nyumbani kwangu sasa, umenileta nyumbani. Kikawaida kwa mwanamke yote ambaye ananitazama sasa hivi, kwa mwanamke, ukiwa na mwanaume mmoja ambaye hakuhudumii, hatoi huduma, haprovide chochote, aidha ni mwezi mtukufu au mwezi wa kawaida, kama wewe mwanaume hakuhudumii, hakupendi, na ni bora ukawa nao wawili, kwenye hao wawili yule atakayetoa huduma ndio unatakiwa kubaki naye.
Usiwe na mwanaume mmoja tu kama kumbikumbi mnafuatana naye alafu hatoi huduma yoyote. Ikifika kipindi cha abaya anakaa mbali, ikifika kipindi cha kulipa kodi anakaa mbali, ikifika kipindi cha kwenda saluni kutengeneza kucha, nywele. Mwanamke ambaye anajielewa hawezi kutembea na mwanamume asiyekuwa na hela. Kwa sababu wanaume wasiokuwa na hela wana maneno mengi, wanajifanya wana mapenzi ya dhati lakini ni wezi. Yaani mwanaume ambaye hana hela ni mwizi. Ni mwizi kwa sababu atakuwa ni mwizi tu wa mapenzi. Ni tapeli. Yaani mwanaume asiyekuwa na hela ya kumhudumia mwanamke wake. Sijui nikwambiaje. Mwanaume asiyekuwa na hela ya kumhudumia mwanamke wake ni mwizi wa mapenzi, ni tapeli wa mapenzi, kwa sababu wamekuwa wakiwaahidi mambo mengi wanawake kwamba kuna mchongo na usikilizia. Kuna vitu baby, kuna deal nimetoka kufanya likitiki tu. Nitakufanyia 1 2 3. Nikipata pesa baby mimi nitakuhamisha, nitakununulia nyumba na gari. Lakini sikia mamtu hao wenye hela achana nao. Sijui nini na nini. Sikia, ujue kabisa kwamba huyo ni mwizi na ni tapeli, kwa sababu pale atakapopata pesa atamsahau huyu mwanamke. Kwa hiyo wanawake wote, yani mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, mwanaume uliye naye kama hakuhudumii, huyo ni mwizi, ni tapeli, kwa sababu mwanaume halisi ambaye sio tapeli na mwizi anahudumia mwanamke wake. Lakini kikubwa zaidi kwa ndugu zangu Waislamu, mabinti zangu Waislamu, kwa wanawake wa Kiislamu, abaya ni lazima. Mwanaume ambaye anakwepa majukumu ya kukununulia abaya hakupendi. Ni aidha iwe ni kipindi cha mfungo au sio cha mfungo. Abaya kwenye sikukuu ya Eid ni lazima kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye hanunuliwi abaya na mwanamke na mwanaume wake, huyo mwanaume anakuwa na matatizo. Ni aidha huyo mwanaume sijui nielezeaje hivi. Sitaki kuongea vibaya kwa sababu tuko kwenye mfungo mtukufu, astaghfirullah. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kukizungumzia leo ni kwamba abaya ni muhimu kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa kununuliwa, na mwanamke hatakiwi kununua abaya kwa fedha yake. Abaya inatakiwa itoke zawadi kwa mwanaume wake. Kwa hiyo mwanaume, kama unampenda mwanamke wako, kipindi hiki cha sikukuu mnunulie abaya. Usipomnunulia abaya na kumpa pesa ya sikukuu mwanamke wako, ina maana kuna mwanamke unampa. It means ya kwamba wewe ni tapeli. Unatumia wanawake 3 4 tofauti, kwa sababu kama hautampa mwanamke wako, sisi tutampa. Na usije ukaja ukachukia siku ukakuta sisi tunamhudumia mwanamke wako. Na wala usikasirike ukiona mwanamke wako kaweka status video yangu, kwa sababu sisi ndo tunampa pesa. Kwa hiyo wewe kama utashindwa kumnunulia mwanamke wako abaya, mimi nitamnunulia. Sina shida. Na kiwango halisi cha kununua abaya unatamani kiwe shilingi ngapi maybe? Okay. Mwanaume akikununulia abaya chini ya 500,000, huyo ni tapeli. Hiyo iko wazi. Sasa hizo ni bora mwanamke ajinunulie mwenyewe. Wewe mwanaume unaendaje kumnunulia mwanamke abaya la laki? Unanyoka kabisa dukani na kununua. Nenda kamnunulie mwanamke wako abaya la 500,000 kwa kuonyesha umuhimu na thamani yake. Kwa sababu mwanamke wako akiwa na thamani, timisi wewe pia value yako inapanda. Ni sawa na mimi nikaenda nikatembea na mwanamke, labda nimchukue Kenya, mlembo mwenye fedha, na mimi fedha zangu tukachanganya, tunavuruga. Lakini kienda nikachukua mwanamke chokola Kenya ambaye haeleweki, tayari thamani yangu inashuka. Kwa hiyo hata wa Tanzania, kama una mwanamke wako mnunulie abaya kuanzia 500,000. Lakini pia mwanamke anafaa kusuka nywele kuanzia 1,000,000. Mwanamke na mwanaume ndo anatakiwa provide. Umeelewa? Na sio kusuka, ni wanaweka zile wigi, sio wana bondi, sio nini. Kiwango cha si ukatafuta, yani ukiona unatembea na mwanamke ambaye sio kiwango chako, ina maana wewe ni mwizi, umeenda kutembea na mwanamke ambaye hakufai. Mwanamke ana matumizi makubwa kuliko wewe. Tuachie sisi. Mwache aende akatafute wanaume ambao wana hela. Usianze kulalamika kwamba wewe mwanamke wangu mimi anapenda sana hela, sijui mwanamke wangu. Mwanamke anafaa apende hela. Unaomba 200,000 tu unaanza kulialia kwa wasikaji. Sasa wewe si bora uamue ku left group tu, sasa wanaume ndo wakuhudumie. Sasa mwanaume unaanzaje kulalamika mwanamke wako anaomba 200,000? 200,000 hiyo si ni hela ya chakula changu cha mbwa. Mwanamke wako anakuomba kwa kuheshimu kwamba mwanaume wangu nataka apate fedha. Sasa wewe unashindwaje kuprovide 200,000 kweli? Sasa mwanamke kabisa hivi ambaye wewe unalala naye, unaishi naye, anakupikia, anakufulia, hata kama akufanyia hivyo vyote lakini anakuja kwako, mnapeana unashindwaje kumpa 200,000? Lakini pia
kuna wanaume wamesababisha mpaka wanawake sasa hivi waonekane ni wauni malaya, kwa sababu wanaenda direct kwamba mimi bila 2,200,000 au 300,000 siji. Sasa ni bora huyu mwanamke ambaye anakuambia direct mimi bila 300,000 siji au 400,000, kwa sababu kuna yule ambaye hataji bei na anaenda anatumika bure. Bora huyu ambaye anataja bei, na maana kuna profit anapata. Kwa hiyo mimi siwezi nikamuita mwanamke ambaye anataja bei kwamba oya mimi ninakuja huko lakini 500,000 umeandaa. Kwa sababu na matumizi yangu binafsi, natakiwa nisuke, natakiwa siyo nifanyaje, niende saluni. Hiyo milioni ipo. Kwa hiyo mimi nitamwekea dhamana zaidi huyu mwanamke ambaye ametanguliza hela. Kwa sababu wanaume sisi tunabadilika. Naweza nikamuita huyu akaja akafua, huyu mwingine akaja akapika, mwingine ndo akaja nikafanya naye tendo la ndoa, si ndio? Sasa mwanamke mwenye akili ambaye mimi namuona akili zinachaji ni yule ambaye anakuambia direct kwamba mimi siji bila 2,200,000 hapo siji. Mimi na mambo yangu, nenda kwenye biashara. Ukitaka nifunge biashara yangu nije huko nikupikie, andaa 200,000 hapo. Andaa 400,000. Lakini hapo kuna video moja nitaka kusikiliza juzi kati ya kwako kwamba nataka ni categorize kwamba ngono inaweza kumwangusha mtu in spiritual way, si ndio? Unaweza kulala na bibi mbabu, ulizungumza kwenye kauli kama hiyo, ukajikuta umeanguka. Sasa hapa unawaambia wanawake kwamba sipokuwa na mwanaume mwenye pesa ni bora na wanaume 3 au 4. Humuoni huyu binti ambaye unamtengeneza ajitambue kifikra na kiroho, unaenda kumharibu kisaikolojia na kiroho pia. Okay, hapo sijamwambia kwamba kalale na wao wanaume 4 5. Hapana. Nimesema angalau wawe nayo tu 2. Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida lazima uwe na generator. Umeme ukikatika tu standby generator liko on. Wanawake wengi au wanaume wanateswa kwenye mapenzi kwa sababu wanadini na mwanamke mmoja. Na wanadini na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja kwa sababu ya kipato. Hakuna mwanaume kwenye hii dunia ambaye ana mwanamke mmoja na ana hela. Hayupo. Yaani neenda utahangaika utafanyaje? Lazima awe na generator. Lazima standby generator. Kwamba wife akinivuruga huko ili mambo yangu yasiharibike, nitaenda kwa bibi mdogo atanibembeleza. Umeelewa? Wife akinizingua nyumbani naenda kwa bibi mdogo. Kwa hiyo mwanamke, mimi sikushauri udate na mwanaume mmoja alafu akuhudumie. Ni bora kwa nao 2. Huyu mmoja akikuhudumia vizuri, huyu mmoja unaachana naye. Unadili na huyu ambaye anatoa huduma. Mwanaume ni huduma. Mwanaume sio kuwa na nguvu za kiume, wala mwanaume sio kuwa na vifua, wala mwanaume sio kuwa sijui na ndevu, sijui kusema kuwa na bezi. Bezi kila mtu anayo, hata mbuzi siku hizi ana ndevu. Kwa hiyo mwanaume ni huduma. Ukisikia neno mwanaume ni huduma, huduma. Yaani hakuna kingine. Mwanaume ni huduma. Kama wewe unataka kuhudumiwa na mwanamke basi mchange. Wewe uitwe bibi, mwanamke aitwe babu. Very simple. Ndio swala mseo tumalizie hapo chief. Malaki mwanaume ambaye hana kipato, yani hana pesa na anajiingiza kwenye masuala ya mapenzi ni tamaa. Kama huna fedha na unataka uingie kwenye mahusiano, ni bora ukatafuta shamba ukaenda ukalima. Kwa sababu mahusiano ni fedha. Mahusiano ni hela. Wanawake wanatakiwa kupewa hela. Kwa sababu mwanamke kazi yake ni wewe. Wewe ndiye duka lake, wewe ndiye kazi yake. Wewe unatakiwa ukafanye kazi, mwanamke wako anatakiwa apate fedha kutoka kwako. Kwa hiyo wewe kama kwenye mahusiano huna hela, achana nayo mahusiano. Dina mambo mengine. Okay, so sorry, kabla tujafunga hapa. Kulikuwa kuna story, sijui kama nitakuwa nimekuuliza hili swali, lakini by the way linakuhusu wewe mwenyewe. Alishare video anamvalisha binti yake koti na nini, ukasema namuoza. Vijana wakaja kulipa la kwako serious, wakaonyesha nia. Vijana wakawa wanauliza, brother umesema unamuoza binti yako, kimya hatupati mrejesho. Na wengine wanajiuliza kwamba chifu huyu kijana na miaka 28, binti mkubwa, akampata lini na ni binti yake kivipi pia? Na kwa nini umuozi? Vijana wanawatia hasira. Okay, mimi binafsi napenda kusaidia watu ambao wamekataliwa. Yaani mtu ambaye amekataliwa na ndugu, amekataliwa na watu wa karibu, wamemkataa, wamemtenga, aidha wamempokonya kila kitu ambaki mwenyewe. Huwa napenda sana kukaa karibu na huyo mtu kwa sababu anakuwa hana mtu mwingine, anakuwa hana sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo pia sipendi kukaa na watu wenye sinoelezeaje ili swala mnielewe. Nataka ni vitu fulani niviminye ila nilielezee lieleweke. Tufanye hivi. Mimi ni kijana lakini sio kijana mwenye tamaa, kwa sababu mimi naweza nikawa na mwanamke yoyote ninayemtaka. Kwa hiyo naweza nikamfanya mwanamke yoyote kwamba huyu ni rafiki yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mama yangu, kwa hiyo simgusi.
Lakini vijana wale block boys wao ndo wanawazaga sex. Akishakula maharage ameshiba, anachowaza yeye ni apate aende akafanye mapenzi. Sasa mtu mwenye pesa hawazi mapenzi, hawazi ngono muda wote, kwa sababu ukiwaza ngono muda wote ina maana unaacha kazi. Umeelewa? Na ndio maana hata mimi hamnioni huko nikihangaika, sio mlinikuta leo na mwanamke huyu, kesho na mwanamke yule, sijui mara nimetrend, sio mmenikuta, sio mmenifumania. Mimi sina hizo skendo za kipumbavu. Kwa nini? Kwa sababu na focus na hela. Mimi utanikuta na vitu vizuri, utanikuta na nyumba nzuri, utanikuta na magari makali, utanikuta nimekaa sehemu nzuri expensive. Yaani mimi kwenye raha tu ndo uniweke. Kwenye shida mimi huko siku. Mimi utanikuta 5-star hotel, utanikuta 7-star hotel, utanikuta nimekaa Zanzibar pale, nimenawa Zanzibar, wananipenda na ninawapenda kwa sababu wana roho nyeupe. Yaani katika Tanzania tukisema tuwatoe wa Zanzibar wana roho nzuri sana na wana roho nyeupe sana, na wakikukubali wamekukubali. Lakini sisi wa Tanzania tunapigana wenyewe kwa wenyewe,